tubarikiwa pamoja. Walio wako nyuma na wasihi tukaribie mbele. Diposa tuanze pamoja. Na mtabarikiwa sana. Wacha tuanze kwa maombi. Mungu Baba, tuaje mbele zako, twasema ni asante mfalme. Tumeona ukuu wako katika maisha yetu mfalme. Tunaomba ya kwamba tunapoanza ibada ya siku ya leo mfalme, uwe pamoja nasi mfalme, tuwarika roho wako mtakatifu, adamane pamoja nasi Jehova. Jiwewe ni Mungu mwema na Mungu mwaminifu Jehova. Tunajiachilia mikononi mwako Bwana, tuongoze katika njia zako mfalme. Bwana tunakataa kujiongoza mfalme wa falme, bali tunaomba kuongozwa na roho wako mtakatifu Jehova. Bwana nakaribisha atakaye tunenea siku ya leo mfalme, mbariki mfalme, na ni katika jina la Yesu tumeomba pia kuamini. Amen. Nakaribisha present worship team wakuje watuongoze kwa worship. Barikiweni. Hallelujah. Asifiwe. Tusimame tuweze kumuimbia Bwana, kumwabudu, kumwambia anastahili sifa na utukufu. Neno lake linasema hakuna jina lingine lililo na nguvu kuliko jina la Yesu. Kwa hivyo tunataka kusema how excellent is your name, O Lord, kwa sababu hakuna jina lingine lililo na nguvu. Tuinue mikono yetu tumwambie Bwana, jina lako lina nguvu kuliko majina mengine yote. Ndio maana tunasongea mbele zake kumwabudu na kumuinua. Maana hakuna jina lingine lililo na nguvu kuliko hili jina. Tukiitia jina lake tunakuwa salama, tukiitia jina lake tunakuwa hatuna uovu, hatuna hofu, hatuna jambo lolote tunaweza hofia, maana jina lake lina nguvu. Tunakuabudu Bwana. Mighty is your name. How mighty is your name.
is your name. How mighty is your name, oh Lord. Sema jina lako la ajabu. Tunasema jina lako, jina lako la ajabu, jina lako la ajabu, jina lako la ajabu. Jina, jina lako la ajabu, Bwana. Sema jina lako la ajabu, Bwana. Tunasema hilo jina, jina lako la ajabu, jina lako la ajabu, jina lako la ajabu, Bwana. Jina lako, jina lako la ajabu, oh, jina lako Bwana, jina lako Bwana, jina lako la ajabu, Bwana. Tunasema jina, jina lako linaweza. Yote jina lako linaweza, Yesu. Mwambie jina lake lina nguvu na uweza. Wewe ni Mungu ambaye unaweza mambo yote. Tunakiri hakuna jina lingine mfalme wa wafalme. Majina mengine yote yameisha nguvu. Wengine wamekuwa wafalme kwa muda, lakini jina lako ni kutokea zamani hadi wakati huu tunasema linaweza. Hakuna jambo lingine, hakuna jambo linalokuweza. Mambo yote Bwana wa majeshi unaweza. Mambo yote tunasema unaweza. Magonjwa yote tunasema unaponya. Hali zote tunasema unaponya. Tunakuabudu siku hiyo ya leo. Tunasongea mbele zako Jehova, maana tunajua wewe ni Mungu mwema. Wewe ni Mungu mweza. Wewe ni Mungu uliye na nguvu. Tunakuabudu Jehova. Tunalitia hilo jina lililo na nguvu. Ni kwa sababu ya ibada zetu Jehova. Hatuna tegemeo lingine. Hatuna tarajio lingine. Hatuna msaada mwingine. Bali tunakimbilia neno lako. Tunakimbilia jina lako. Nasi tutakuwa salama. Neno lako linasema hilo ni ngome imara. Tutakapokimbilia tutakuwa salama. Ibada zetu tunaziweka mikononi mwako. Nchi yetu tunaiweka mikononi mwako. Tunakimbilia jina lako hata wakati huu Jehova. Kuliona maneno mengi Bwana. Tunakimbilia jina lako lililo na nguvu. Kanisa lako Bwana tunaliweka mikononi mwako. Tunasema wewe ni Mungu. Oh, wewe ni Mungu. Oh, you are God. We exalt you, Jehovah. Oh, we worship you. We say you are worthy. Oh, we say you are worthy.
Tunasema wewe ni Mungu. Umeketi juu sana kwenye kiti chako cha enzi. Hakuna mwingine aliye kama wewe Yehova. Unajawa na utukufu maana wewe ni Mungu. Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe. Uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo. Kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe. Umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana. Sema vizazi, vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe. Uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo. Kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe. Umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana. Sema kweli wewe. Juu sana kwenye kiti cha enzi umejivika Bwana. Tunasema kwamba utukufu. Tunasema Bwana wewe ni Mungu. Sema kweli wewe. Kweli wewe. Wewe ni Mungu. Kweli wewe ni Mungu mkuu. Kweli wewe. Bwana wastahili. Umeketi Bwana. Umeketi juu sana kwenye kiti. Bwana tunasema wewe ni Mungu wetu. Kweli wewe ni Mungu wetu Bwana. Tunasema kweli wewe. Umejivika utukufu. Twasema wewe ni Mungu. Oh, kweli wewe. Tunasema wewe ni Mungu. Oh, kweli wewe. Kweli wewe. Bwana wa umejivika Bwana. Umejivika utukufu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Tunanyenyekea mbele zako. Tunakiri kwamba wewe ni Mungu. Tunasema hakuna Mungu mwingine. Tunanyenyekea kwako Bwana, na ili tukuinue, na ili wewe ukapande, sisi tukashuke Jehova. Tunanyenyekea na ili wewe ukapokee sifa. Unasema wewe haugawani utukufu na mwanadamu. Tunashuka chini Bwana, na ili wewe uinuliwe. Ibada zetu ni mikononi mwako Jehova. Hatuwezi tukafanya lolote hii lanchawa.
bila uwepo wako Jehova. Hatuwezi tukaondoka bila uwepo wako. Hata neno lako Bwana tunatarajia kutoka kwako. Tunajua hatuna lolote bila wewe Jehova. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Tumchagie Bwana makofi kisha tupewe nyimbo. Wimbo moja kusifu. Baba, toja mbele zako twasema ni asante mfalme, umekuwa pamoja nasi Jehova. Bwana umetuletea mnenashi, umetuletea mtumishi wako mfalme, atunenee siku ya leo mfalme. Tumkabidhi mbele zako mfalme, tunaomba chochote atakachotufunza mfalme, tufanye kulingana na mapenzi yako mfalme. Bwana tunakataa mfalme roho yote ya kuzimu King of King Father inaoingilia kwa watu wako mfalme, toikemea katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba napo tukanya mfalme, tuwe watu wa kusikia mfalme, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba pia kuamini. Amen. Karibu sana. Bwana sifiwe. We can have our seats. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Niseme ya kwamba nimeokoka. Sorry. Masahaya. Kristo Yesu ameendelea kunilinda na pia kunihifadhi. Amekuwa tumaini langu. Wale ambao tulikuwa hapa siku ya jana, Bwana ameendelea kunihifadhi na nimeendelea kumtumainia katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina wale ambao pengine wageni na pengine wale ambao wanatufuata katika our online page, kwa majina yangu ni Reverend Anthony Kinyondwiga na nimeokoka masahaya. Namshukuru Bwana kwa neema yake. Nashukuru Bwana kwa nafasi ambayo nimepata na fursa hii. Nimepata nafasi na our senior pastor Reverend Jonah Munyiri, who is our senior pastor. Nasema kwamba asante kwa nafasi hii na kunipatia fursa niweze kunenea watu wake Mungu. Kwa hivyo nyote ambao mko kanisani na
Karibisha katika jina la Yesu Kristo. Nikiamini kwamba tutaweza kuandamana pamoja. Wale pia ambao wanatufuata katika our online page, pia karibu ni nyote katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wamefika siku ya leo kama siku ya kwanza, tuliweza kuwa na somo siku ya jana. Somo letu kichwa chake ni divine positioning. Divine positioning. Na siku ya jana tukaangalia mambo kadhaa, tukaona kwamba divine it is godly, na ama divine means godly kwa jina lingine. Tukasema positioning ni ile hali ya kuwa mahali ama kitu kuwekwa mahali kwa kusudi fulani. Na tukaona kwamba wale wanacheza kandanda, they take their positions ama wanachukua nafasi zao, na kila mtu anakaa mahali ambako anachezea. Tukaona ya kwamba our God is omnipresent, ama Mungu wetu ako kila mahali. Na tukaona ya kwamba hata ingawa Mungu wetu ako kila mahali, inaitanjika kila moja wetu tuwe mahali ambako Mungu ataweza kujidhihirisha katika maisha yetu na katika njia zetu. Kwa hivyo tukaona ya kwamba ni vyema kila mtu afanye juu chini kuona ya kwamba atakuwa mahali ambako Mungu ataweza kupatana na yeye. Na tukaona ya kwamba God is more than willing. Mungu anapenda zaidi kukutana na wewe, lakini ni lazima uwe mahali ambako panafaa. Tukaona pia kwamba God will not look for us at all. Mungu hata kutafuta na hata nitafuta, bali anaitanji uwe mahali ambako panafaa ili ya kutana na wewe. Tukaona kwamba the divine positioning will require two main things ambazo niliorodhesha siku ya jana. Nikasema about physical positioning na pia spiritual positioning. Jana kwa kirefu tukaweza kuangalia kuhusu physical positioning. Tukaona kwamba this physical positioning at times it may involve physical movement. Ama physical positioning wakati mwingine itaitanji mtu atoke mahali aliko na aenende mahali kama itaitajika na kama Mungu atakuagiza. Tukapata mifano kadhaa. Mtu kama Sauli, yule alikuwa mtoto wa Kish, jana alisema Jesse. Jesse alikuwa baba yake David, kwa hivyo Kish ndiye alikuwa baba yake Saul. Tukaona kwamba Sauli aliweza kutoka kwao na kaenda kutafuta punda za baba yake ambazo zilikuwa zimepotea. Na wakati alipokuwa anazitafuta, mahali pale ambako alikuwa, hapo ndipo Samueli alipatana na yeye na kambariki kuwa mfalme wa Israeli. Tukaona pia another example, Musa, wakati alipokuwa na chunga kondoo za father-in-law Jethro akiwa katika desert. When he moved on the back side of the desert, Mungu alipatana akamwambia kwamba I am whom I am. Akampatia mpango wake kuhusu wana wa Israeli ambao walikuwa kule Misri. Tukaona pia Abraham, Mungu akamuita akamwambia kwamba toka kwa watu wenu na uenenda katika nchi ambayo mimi Mungu nitakubariki. Na alipoondoka, bila shaka Mungu aliweza kumbariki. Pia tukaona kwamba wakati Elijah alikuwa anapambana na the Baal prophets ama manabii wa Baali, alikwea mlima Kameri, na pale katika mlima Mungu akashuka katika moto na kateketeza madhabahu. So tukaona kwamba this divine positioning itaitanjika at times tuweze kuwa na that physical movement ama physical locationing from where we are katika jina la Yesu Kristo. Na tukasema pia this physical positioning wakati mwingine lazima you have to come out from your comfort zone na ili uweze kupatana Mungu katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Siku ya leo tutaangalia the second part
the spiritual positioning. And this spiritual positioning, this will involve spiritual preparedness and right frame of mind. Nasema kwamba, katika this spiritual position, inatika ja wetu, kuwa na that preparedness, ama kujitayarisha katika hali ya kiroho. Katika njia hiyo, you should have right frame of mind. Maana Mungu, hata ingawa, unaweza kuwa mahali ambako panafaa, mahali ambako Mungu ako tayari kukutana wewe, there has to be that spiritual positioning. Na nasema kwamba, that spiritual positioning, it is spiritual preparedness. Na ili uwe katika right frame of mind. Hapa mbele yangu, niko na chupa ambayo unaweza weka kitu, pengine kama maji. Hii chupa iko na kifuniko na imefungwa. Nikitaka kuchota maji kwa hii chupa na niende katika tap, nifungulie tap na niwekelee pale, naweza kaa pale hata mwezi mzima bila kupata maji katika hii chupa. Ni kwa sababu kuna kifuniko ambacho kimefunika hii chupa. Nikitaka kuwa na maji hapa ndani, kile ambacho nitafanya, nitafungua hii chupa na kisha maji katika tap imwaike ndani. Na after some time, nitakuwa na maji ambayo itakuwa imejaa hapa katika chupa. What am I saying? Spiritual positioning lazima iweko katika maisha ya kila moja wetu. Unaweza kuwa at the right position. You can have that physical positioning. Pengine uko hapa kanisani na umefika ndio na unatarajia Mungu akubariki. But there's one condition. Lazima ufungue roho yako. Lazima useme kwamba Mungu niko tayari uninene. Mungu niko tayari unizungumzie. Mungu niko tayari ukutane pamoja nami. Bwana asifiwe. So as much as we are talking about physical positioning, you can be at the right place, yes, but you may miss the blessing. You may miss the miracle that God has prepared for you. Praise God. So physical position, I mean spiritual positioning is very, very important. Kujitayarisha katika roho yako na kusema ya kwamba Mungu niko hapa. Katika Psalms 81, verse 10, kuna kitu ambacho Mungu alikuwa ananenea wana wa Israeli. Psalms 81, verse 10. Psalms 81, verse 10. Neno la sema hivi. Ni Mungu alikuwa ananenea wana wa Israeli. Asema kwamba, I am the Lord your God who brought you out of the land of Egypt. Asema kwamba, open your mouth wide and I will fill it. Bwana asifiwe. Mungu akanenea wana wa Israeli. Akwambia kwamba, mimi ni Mungu ambaye aliwatoa kule Misri. Inchi ambayo ilikuwa ya utumwa. Akasema kwamba, fungueni vinywa vyenu wazi na nitawajaza. Pale chini ukisoma, utaona kwamba Mungu aliwaambia kwamba, mimi nimejitayarisha. Nimefanya juu chini kuona ya kwamba mumekuwa watu wangu. Nimefanya juu chini kuona ya kwamba mmekuwa watu ambao mko tayari kupokea baraka zangu. Lakini nyinyi watu mmekataa. You've continued to be evil people. Anasema ya kwamba, open your mouth wide and I'll fill them. Bwana asifiwe. Siku ya leo, nivyo tujua kwamba, as much as
tunaweza kuwa mahali ambako Mungu ako tayari kutubariki, lazima tutayarishe mioyo yetu na ili Bwana apate nafasi katika maisha yetu. Bwana asifiwe. This reminds me, katika Acts of Apostles chapter 3 from verse 1, huyu ni Petero wakiwa na Yohana. Acts chapter 3 from verse 1, nani nasema kwamba wakati moja Petero wakiwa na Yohana wakaenenda katika hekaru kuomba pale. Walipofika, the Bible says walipata kiwete ambaye he was sitting there. Kila wakati alikuwa napelekwa pale katika lango. The Bible says at the beautiful gate. Basically, he was at the right place. Lakini katika maisha yake, what he was expecting always physical things. Maana wakati yasema kwamba akatazama Petero wakiwa na Yohana akingojea kitu kutoka kwao. Naye Petero akamwambia kwamba, my friend, rafiki zetu, silver and gold do we have none. What we have, in the name of Jesus, rise and go. Praise God. I tend to think that this man had been there for a long time, as the Bible says. Na Petero haikuwa siku ya kwanza kuenda mahali pale ama kumuona. Na huyu mtu pengine alikuwa napokea kila wakati kutoka kwa Petero na wengine. Lakini wakati huu alipoambia kwamba hatuna silver, hatuna gold, haligonjea tu kwa kwamba, pengine akafikia kwamba kama hawana gold ama hawana silver, pengine they have something more precious than gold and silver. Alikuwa tarajia. So I tend to think that katika maisha yake akafungua roho yake kabisa, akajitayarisha kupokea kitu ambacho ni cha dhamana kushinda silver and gold. Na katika hali ya kufungua roho yake, bila shaka alipokea a spiritual blessing ambayo bila shaka alifurahia. Bwana asifiwe. Anytime we are before God, kila wakati when we are physically positioned, tujua kwamba we can take yet another step of faith to gonje the spiritual positioning. Bwana asifiwe. Maana watu wengi siku hizi, they go to churches, they go to fellowships, wanaenda mahali ambako Mungu anaweza kuwabariki, lakini katika mioyo yao kile ambacho wanafanya, they are just there physically. Yes, they have taken a step of faith, wako pale katika kanisa, wako pale ambako Mungu anaweza kuwahudumia. But when they are there, they are just like bottles that are cocked up. Chupa ambazo zimefungwa. Mungu anapojitayarisha kuwabariki, bila shaka hakuna nafasi katika mioyo yao. Hakuna nafasi ya kupokea baraka ambazo Mungu amejitayarisha katika maisha yao. In Genesis chapter 3 from verse 9. Mwanzo tatu kuanzia mstari wa 9. Kuna nambala pale tunaweza angalia. We are talking about spiritual positioning. Genesis 3 from verse 9, the Bible says, and the Lord God called unto Adam and said unto him, where art thou? 10. And he said, I heard thy voice in the garden, and I was afraid because I was naked, and I hid myself. Bwana asifiwe. Tunajua hadithi ama habari, wakati wa kwanza Adamu walipo asi wakiwa na mkewe Hawa. The Bible says wakati walipotenda dhambi, wakafanya kinyume na mapenzi yake Bwana, there was disconnection. Their spiritual eyesight was cut. Now as usual, God visited them in the cool of the day. Na Mungu alipokuwa anatembea in the spiritual world, akasikia kwamba he can't trace Adam.
Because I tend to think, because God is omnipresent, he could see physically where Adam was. Lakini, katika ulimwengu wa kiroho, Adam was nowhere. Yes, it is true. He was physically positioned. He was in the garden of Eden, where God was visiting them every evening. Lakini wakati wa sasa, there was disconnection. Mungu anasema, Je, Adam, where are you? Alikuwa namuona physically because he is God. Lakini katika ulimwengu wa kiroho, he was absent. Because he was not spiritually positioned. Bwana asifiwe. Naomba ya kwamba ndugu zanguni, wale ambao wanatufuata, God bless you so much. Tunjue ya kwamba, as much as we can be physically positioned, we should take yet another step of becoming spiritually positioned. Nowadays, many Christians are led astray. Wakristo wengi siku hizi wanapotoshwa na manabii wa uongo. Ndio, wanafika mahali ambako wanangojea Mungu awanene. Lakini katika maisha yao, badala ya kufungua roho zao, Mungu awanene. Wanafungua roho zao, wanadamu wawanene. Bwana asifiwe. May God help us. When Eve was in the Garden of Eden, Bantala ya kungonchia Mungu awatembele, alisikia sauti ya shetani na njoka akampotosha, mana hakufungua roho yake Mungu amnene, bali alifungua roho yake na shetani akapata nafasi. Bwana asifiwe. It is my prayer, dear ones, ya kwamba hisi siku za mwisho, we should be spiritually positioned. We should be constant connection with the heavens. Mana, shetani achukua nafasi kuwadanganya watu. So it is important to be stable and aligned to the Spirit of the Lord for you to hear from him. Lazima tuwe aligned. Lazima tuwe na connection na Mungu. Siku ya leo, nikiwa na simu ya rununu ama handset. Hata ingawa, the handset inaweza kuwa very expensive. Kama hiyo hand, aina SIM card, there is no way I can communicate at all. Many people are positioned, yes, but the signal is not there. Kwa nini? Because most people are not spiritually positioned. Bwana asifiwe. People are being taken by waves. Unaambiwa uongo, unapotosha wengi. Watu wako tayari kuwa connected na Mungu. Bali, wanangojea wengine, waulize, Je, Mungu anasema nini? But you have an opportunity to have that divine positioning. Ya kwanza, umkaribie Mungu. Jambo la pili, ufungue roho yako na ili Mungu aweze kukunenea. Bwana asifiwe. Why do we need this divine positioning? Je, kwa nini tunahitaji hii hali ya uungu kukama hali ambako Mungu anaweza kutupata? Jambo la kwanza, God wants to increase our spiritual capacity. Mungu anahitaji kuongeza hali yetu ya kiroho. Tunapofika katika nyumba yake Bwana, tunangojea Bwana aweze kutunenea. Tunangojea Bwana atunjuse mapenzi yake. Na ndio maana tunafaa tuwe positioned katika njia ambayo Mungu angelipenda tukue. We should grow spiritually. Tukue katika hali ya kiroho. Na wakati mwingine Paulo akasema ya kwamba wakati wa sasa ni watu, you are supposed to be enjoying hand food. Munafaa kuwa munafurahia chakula kigumu. Lakini mpaka sasa you are still taking milk. Katika maisha yetu ndugu zanguni and brethren, we are supposed to increase our spiritual capacity.
Na ili katika njia zote zile, tunjue mapenzi yake Mungu. That divine positioning. Tuwe mahali ambako Mungu anaweza kutunenea. Tuwe mahali ambako Mungu anaweza kuturekebisha. Maana tukikaa mbali na Mungu, hatutajua mapenzi yake. The Bible says, Mungu hataficha siri zake kwa wale ambao ni warafiki zake. Wale ambao wanampenda, wale ambao wanamjua. Na je, tutajua siri za Mungu namna gani? If we not have this divine positioning. Tukikaa mbali na Mungu, hatutajua mapenzi yake Mungu. I thank God for this man of God, Daniel. Wakati mmoja mfalme akawa na ndoto. Na ikamsumbua usiku kucha. Akaita waganga wake, hawakuweza kujua. Lakini Danieli, because there was divine positioning, alimjua Mungu wake. Akafika mbele ya mfalme, akatafsiri ndoto yake. Na mfalme akaje, how do you interpret this dream? Daniel akamwambia kwamba there is God in heaven who reveals mysteries. Bwana asifiwe. Daniel had that divine positioning. The Bible says ya kwamba hata ingawa alikuwa katika inchi ya utumwa, but every day alipanda juu, akafungua milango ya Yerusalemu, milango ya nyumba yake, akatazama Yerusalemu, and he was calling upon God. Praise Jesus. Alijua ya kwamba he was supposed and he ought to be spiritually alert. Roho yake na ya Mungu zikawa zinapatana. He was connected. He was spiritually positioned. Na wakati ule ambao alipata changamoto kutoka mfalme, he was able to reveal the mysteries. Bwana asifiwe. Nasi siku ya, my dear ones, let us enjoy, let us desire to be spiritually positioned. Na katika njia hiyo yote, hakuna wakati ambao tutapotoshwa. Katika hali ya changamoto za maisha, tutasimama imara. Tumje Mungu, ungelipenda nini katika hali hii? When things are so difficult, you shall get on your knees and get connected. Uza Mungu, je, on this issue, ungetaka nifanye nini? Naye Mungu ni mwaminifu, ataweza kutufichulia hali. Praise God. We need to increase our spiritual capacity. Jambo la pili, the Lord would like to bless our jobs and businesses. Nilisema ya kwamba, God is more than willing. Mungu katika njia zote zile ako tayari. Wakati alipoita Abraham, it was God's initiative. Akasema ya kwamba, wewe Abraham utaondoka, na baada ya kuondoka mimi Mungu nitakubariki. That means it was God's initiative to bless Abraham. It was not Abraham's decision. La hasha. Mungu akachagua ya kwamba angembariki Abraham. Na ndio maana alimuondoa na akambariki, as Ian said. Nasi pia ndugu zanguni, God is prepared. He is more than willing to bless our jobs. He is more than willing to bless our businesses. He is more than willing to promote us from the level we are at today to go to the next level. Lakini katika njia zote zile, it all depends upon you. Divine positioning is very, very important. Katika hali zote zile, Mungu, the Bible says, he has good plans for us. I can have good plans for your life. Lakini katika njia zote zile, lazima tuambatane. Wakati moja Mungu akauliza, je, can two walk together unless they are in agreement? Kama Mungu anasema ya kwamba anataka kutubariki katika nyumba zetu, katika biashara zetu, then we have to walk in agreement. Bwana asifiwe. Lazima tutembee katika hali ya
ya kukubaliana. God is willing. On the other side, we have also to give ourselves in for that will to be done. Praise God. The other thing is, the Lord would like to speak to our lives. Mungu ako tayari kuongea na maisha yetu. Wakati mwingine katika maisha, unasikia kwamba, it is just like the heavens are closed. Ni kama mbingu imefungika. Lakini Mungu ako tayari kuongea nasi. Ako tayari kuongea na maisha yetu. And that's why divine positioning is very, very important. Tuwe na ushirikiano na Mungu. Tuenende mahali ambako anatuambia tuenende. Roho zetu ziwe tayari kucommune with God. Roho zetu ziwe tayari kujua kile ambacho Mungu ako tayari kutunenea katika jina la Yesu Kristo. I remember of someone. Someone was young. The Bible says, Mungu alikuwa nataka kuongea na Samueli. Na Samueli alikuwa katika Shilo, pale katika hekalu. Alipoitwa na Mungu, mwanzo hakujua ni nani ambaye anamuita. Maana Mungu alikuwa na ujumbe wake Samueli. That means, katika maisha yetu, we should have the divine positioning na ili tusikie kile ambacho Mungu angelipenda tusikie. Praise God. Someone was at Shiloh. Shiloh ilikuwa imehost the Ark of the Covenant. That means it was God's dwelling. Na mahali pale Mungu akamnenea Samueli. Akampatia ujumbe kuhusu hata maisha yake. Na kazi ambazo Mungu amemuitia. The fourth thing is, the Lord like to change our state or our status. The Bible says we are children of the Most High God. Sisi ni watoto wake Mungu aliye mkuu. Na Mungu anapokutazama, he has so many blessings for you and for me. And he is much more willing to change your state. Anajitayarisha kupandilisha hali yako. The beggar at the beautiful gate. Mungu alipanga ya kwamba angemuinua, angembariki, but many a times, because of lack of divine positioning, we have remained the way we have been for so long. But I thank God today, maana Mungu anatukumbusha ya kwamba we should have that divine positioning. Na katika njia hiyo, we shall get what God has for us. Let us desire, my dear ones, to be close unto the Lord. The Bible says, the more we draw near unto God, the sweeter it becomes. The more we give ourselves to God, the more he comes to us. He says, when we delight in the Lord, he shall fulfill the desires of our hearts. Tunapompenda Mungu zaidi, jitolea, yeye Mungu ako tayari kukutana anja za maisha yetu. Bwana asifiwe. When he called the Israelites, akamwambia kwamba, nimewachagua, mukifuata sheria zangu, you shall become a holy people, a holy nation. The priesthood, a nation of priests. The chosen people, praise God. Nasi siku ya leo, tufahamu ya kwamba, when we have that divine positioning, we shall keep on God has for us. Praise God. The Bible says kwamba, we are co-heir with Christ Jesus. Sisi ni waridhi pamoja na Kristo. Lakini, mridhi akiwa mtoto, razima kukomae. Na baada ya kukomaa, anakabidhiwa kile ambacho ni chake. Naomba ya kwamba Mungu atusaidie ndugu zanguni. Tuweza kukoma katika hali ya kiroho. Na tuwe tayari kupokea baraka ambazo Mungu akonazo na ametuahidia. Praise God. Hallelujah. Wote ambao tunafuata katika online, it is God's desire for divine positioning.
tuwe mahali ambako Mungu anatupe, anapenda tuwe. Anatuwazia mema, lakini lazima tuwe at the right position. Praise God. This short man Zacchaeus went in desire to meet Jesus. What he did, he went ahead and climbed the sycamore tree. Alipopanda juu ya mkuyu, akapanda juu kusudi amuone Kristo Yesu. He was desiring to see Jesus. He was desiring to have the change of his status katika maisha yake. Alipokuwa pale juu, Kristo Yesu akamwambia kwamba Zacchaeus shuka chini. Siku ya leo mimi ni mgeni wako. Praise God. Zacchaeus want to have that divine positioning. Na bila shaka his status was changed in Jesus' name. Bwana asifiwe. Nasi siku ya leo, let us desire that spiritual positioning. Nali katika maisha yetu, Mungu atupandilishie maisha yetu. Atupandilishie hali yetu. Ainue roho zetu. Aondoe kile ambacho kinatuzuia kuwa na good fellowship with the Lord. Na maana yeye anaweza, bila shaka atatutendea. Bwana asifiwe. Siku ya kesho, kwa neema yake Bwana, we shall check a few things of what do we need to do. Je, tunafaa tufanye nini na ili we enjoy this divine positioning. Katika maisha yetu, God is looking at each one of us. Mungu anashindwa, je, nitabariki nani? Nitainua nani? Maana wote wameenda kando. But it is God's desire, kila moja wetu, tuombe ya kwamba Mungu atusaidie. Tuwe mahali ambako panafaa. Na sio tu kuwa pale mahali, lakini tufungue mioyo yetu. Na ili Bwana aweze kuingia ndani. Tufungue roho zetu na ili Bwana anene mioyo yetu. Tusiwe na mioyo migumu, bali roho zetu ziwe tayari. Open your mouth wide and the Lord shall fill you. Fungua kinywa chako na Bwana atakujaza. Atakujaza na wema wake. Atakujaza na utukufu wake. Atakujaza na baraka zake. Maana yeye Bwana ako tayari. But the ball is on our side. We get a spiritual positioning. Naye Bwana ataweza kutubariki katika jina la Yesu. Let's all stand up in our feet. Katika jina la Yesu. Wale pia wanatufuata katika online, tufahamu ya kwamba we require not only physical positioning, but we also require that spiritual positioning, that preparedness, that good frame of the mind. Na ili Bwana aweze kutunenea katika jina la Yesu. Twende mbele zake Bwana, ambia Bwana jambo kuhusu neno lake katika jina la Yesu Kristo. Je, are you physically positioned? Are you spiritually positioned? Mungu ako tayari kunenea kila moja wetu katika jina la Yesu. Rima kantara boria bazika. Asante Bwana, kuna Mungu kama wewe. Rima kantara boria zikaya. Asante Jehova, uwezo wako ni wa milele. Unatuwazia mambo mema Jehova. Unatuwazia nguvu mpya Emanueli. Twakutazamia siku ya leo ya kwamba Jehova utuinue, utubariki ewe Bwana. Tumekuwa mahali ambako unapenda. Na banda hiyo Jehova, tuomba ya kwamba katika roho zetu ziwe simefunguka, na ili Jehova tuwe spiritually alert. Unapobariki wanao, usitupite Bwana. Unapoinua wanao, usitupite Jehova. Unapoponya wagonjwa, usitupite Emanueli. Maana wewe ni mwaminifu. Asante Jehova kwa wote ambao wamelisikia neno lako katika nyumba yako siku ya leo, na hata katika wa online page ewe Bwana. Naomba ya kwamba Emanueli,
Ubariki kila moja wetu. Uinue roho zetu. Tutamani kufungua roho zetu. Tutamani ewe Bwana ushirika na wewe. Kama wakati wa Adamu, usitutafute Bwana, maana roho zetu ziko mbali. It is our desire, oh God, to be spiritually alert, to be spiritually as a position of my Father, that in all things, oh God, you may speak unto us, Jehovah. Asante Bwana umwaminifu. Asante Bwana natupenda. Receive all the glory. Kama kuna mtu ambaye kuna jambo ambalo ungependa tuombe mbele zake Bwana, raise up your hand as we close up in Jesus' name. Rima kantaraboria zakaya. Let's pray and trust. Hata wale ambao wanatufuata katika online, you have something before God. Ungetaka Bwana kuinue, just believe and you shall pray in faith. Let's pray. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu liye jana, leo na hata milele. Yale ambayo ulitenda siku za zamani, hata wakati wa sasa utatenda Jehova. Naomba ya kwamba siku ya leo utasaidia kila moja wetu tuwe spiritually positioned, tuwe mahali ambako ewe Mungu roho wako mtakatifu ataweza kutembea katika maisha yetu. Roho wako mtakatifu atatembea katika hali zetu zote Jehova, na ili katika maisha yetu tusimame imara na tukutazamie Jehova. Kuna wale ambao kwa hapa siku ya leo katika nyumba yako wana mahitaji katika mioyo yao. Naomba ya kwamba Jehova uweze kupatana na wao. Naomba ya kwamba Jehova shinda ambazo wanazipitia kwa ajili ya uweza wako uwatatulie katika jina la Yesu. Asante Bwana, maana utawainua. Asante Bwana, utapandilisha hali zao. Jinsi ambavyo yule kiwete katika lango ukapandilisha hali zake, akatembea mtu huru ewe Bwana. Na siku namba kwamba hawa ndugu zanguni na hata dada na wote ambao wanatufuata katika online, baraka zako na uweza wako uwe juu yao. Asante Bwana, maana utawatendea. Asante Jehovah, mana utawainua. Receive all the glory, receive all the honor for people even trusting in Jesus' name. Let's all say amen. Katika online, God bless so much for following us. By the grace of God, siku ya kesho pia tutaweza kuendelea. We're going to have our offerings. Wale ambao katika online page, you can still over through the till number on the screen. Wale ambao tukanisani pia, we can offer our offerings na Bwana ataweza kutubariki. Let's see the grace, then we finish up our lunch hours in Jesus. And let's all stand up. Katika jina la Yesu. And may the grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Spirit be with us now and forevermore. Amen, amen. Shalom. God bless so much.